Lele kile wanapeka huko juu. Aende, aende. Mimi ni na wananchi. Tumeonyoka na wananchi. Ndiyo baba. Rais ashasema na support NASA. Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Watu wanatanga. Watazidi kuwachanganya kabisa. Wachanganya kabisa. Nitangaza. Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wao niunge mkono. Nyoka au nyoka. Wachanganye. Sijatangaza. Naanza kutegemeka. Anakuogopa, anakuogopa. Mambo bado. Kabisa baba. Na bado. Na bado. Na bado. Mambo bado. Mambo ya bibi. Bibi. Hizi pale ni mambo ya ufisadi. Wengi wanaiba mali ya umma. Wakitaiba mali ya umma, ameweka mahali. Anaenda kwa tu kuchukua. Anakuja naye kwa wananchi. Anasema ita mimi ili nikuje niongee na vikundi vya kina mama. Amekuja kuona women group. Ameleta hapo milioni moja. Kwa hiyo sasa hii makofi makofi. Kundi ya vijana. Amekuja kutenda pale akaweka hiyo apply. Aenda kwa shule ameleta basi. Ya shule pale ameweka katika hapa. Toka hapa basi ingine amepeleka pale ingine. Kanisa. Nataka nigie kwa kanisa. Kila Jumapili anaweza kuipenda kama kanisa tano. Hapa amewacha milioni hapo. Ingine pale milioni mbili. Ingine si ngapi. Anaanza Jumamosi, Jumapili. Yani Alhamisi, Jumamosi, Jumapili. Anapenda hizi pesa zote. Kwa mwezi moja anatoa zaidi ya milioni laki moja. 100 million ni mtu moja. Alafu sasa huyu jamaa anabidia, anafanya kazi, anasaidia wananchi, anajenga vijana, anajenga kina mama. Huyo ni mwizi. Pesa ameiba. Hiyo pesa ameiba, anarudi tena kwako kukupatia wewe, ili na wewe unamshangilia yeye. Makanisa wanamzisubiri. Kila mara anasema kwa mimi na Mungu tutasaidia. Mungu tutasaidia sisi. Huyo ni shetani. Ni shetani. Hiyo pesa ambaye ako nayo, ambaye ameweka mahali alificha baada ya kuiba, inatakikana iwe katika hazina ya serikali. Kama Nakuru ya Tani angekuwa na hiyo pesa, hangechelewa kutuma pesa kwa makaunti kama haya. Lakini hiyo pesa yuko pale pale. Yule bali ni ako na wewe. Anayekukuuma iko kwa nguvuni yako. Unajua? Sasa umekuwa kama yule fisi ambaye amejipisha nguo ya kondoo. Unaweza kusema janga ngao.